Mimi usijali mzee, mimi nisi, wewe nifuata saa. Mimi nimesikia hii mavoice yote hapa ya katibu amesema, huyu sio katibu wa timu, huyu ni mwanasheria. Cha kwanza ajui mambo mpira, umeelewa? Amna mkataba ambayo unaweza kukupa mchezaji mkataba kwenye social media, kwenye waandishi wa habari, kwenye marejo, unaenda kaposti mkataba wa mchezaji huo. Tumempa mkataba, tumempatia siku kama 14 bila kuongea na mchezaji. Siku 14 unaenda kapa rejo uandishi wa habari bila kutaarifa mchezaji yoyote, bila kuongea na mchezaji. Haiwezekani, hiyo sio heshima. Nisikilize wewe, kama utakuwepo kwenye, nitakuwepo kwenye kipindi asubuhi cha Wasafi saa 2, nitakuwepo kwenye kipindi cha Wasafi. Wewe nisikilize, utasikia jilivyo nitasema. Nitawaelezea ukweli wote, ukweli wote jilivyo. Yesi amesema hivyo, nitawaelezea sasa chanzo cha mambo yote, kwa papi kukataa kila kitu kyote ni nini. Umeelewa? Chanzo cha mambo yote nitakuwepo kesho kwenye Wasafi TV. Mimi nilikuwa nasikia, yani nikuwepo na subiri tu wao waongee jilivyo, wameongea tayari, wameongea na mimi. Sasa kama mchezaji nataka pia watu wanisikilize na mimi naongea nini. Umeona yote ameongea, hiyo ameongea. Yes, jilivyo wao wanataka papi afanye, lakini jilivyo wao wameongea na papi, kwa nini hajaongea? Umeona? Sasa ngoja mimi kesho nitaongea pia. We achana nao washe, wala mshimtetea papi. We achana nao, wachukua maamuzi yao, wachana na papi. Sio mbaya, we wanaweza kaacha papi leo, lakini papi kapata ta timu ingine atacheza, kama sitapata timu yani nyumbani nimeua mtu, sijaua mtu nyumbani, nitarudi kwetu, nitakuwa fresh kabisa.